have a message for the president. Is that a problem? Now, so, and then our request is very simple. You escort us, we deliver the message to the president, we'll be peaceful. We've got a, you see the people we're carrying? They are elderly. We are aware of that fact. Nothing must go wrong. You want us to agree? Yes. You want us to talk? Yes. We have cleared the road. We are still on the road. You can see, Mr. Katam, we are talking in good faith. We are dialoguing in good faith. Mumefika Nairobi, amwezi kurudi bila kuona rais. Na nimetumwa na rais, nije niwachukue, nipeleke nyinyi stendi hapa. Basi asanteni tuonane stendi hapa. Katika ile misukosuko ambayo tumepata kutoka Kwale mpaka kufikia hapa na kuambiwa tutaweza kuonana na rais, angalau vile vilio vya ndugu zetu wale tunaishi nao, ndugu zetu ambao wametuolea madada zetu, ndugu zetu ambao sisi pia tumeoa kwao, na wao pia visikike. Wengi wao hawana makazi kwa sababu ya vitambulisho. Wengi wao pesa za women funds zinatoka lakini hawawezi kuchukua. Wengi wao wanataka kujihusisha katika biashara tofauti tofauti lakini hawawezi kufanya hizo biashara. Ewe Kenya, inji yangu.